Hii ni kwaya ufunuo ya Waadventista wa Sabato kutoka katika mission ya Manema, station ya Wamaza, district ya Salamabila, katika kanisa la Kama Beto. Inawaletea wimbo ambayo inasema siku ile Bwana atakapokuja duniani. Hebu sikilizeni. Siku ile Bwana atakapokuja duniani. Vipije, vipije, ataikuta imani. Siku ile Bwana atakapokuja duniani. Vipije, vipije, ataikuta imani. Karibuni anakuja mlangoni, Mwokozi wetu na ujira mkononi. Karibuni anakuja mlangoni, Mwokozi wetu na ujira mkononi. Kumlipa kila moja kadiri ya matendo yake. Kumlipa kila moja kadiri ya matendo yake. Ujikaze ndugu mwimani, usikose kumulaki. Oh,